come to we technology, na siku ya leo tuko na mfumo wetu unaitwa we business. Bila kusahau kuna device zetu hardware zinaitwa we sound card pia na we receiver. Hiyo sitaviongelea sana leo kwa sababu leo tuko tunaendelea na hii jinsi ya kutengeneza hela kwa kutumia huu mfumo wa we business. Naingiza mimi taarifa zangu hapo. Mimi nisha save hizi taarifa, kwa ni namba ya simu ni ile ile. Haibadiliki tena. Namba ya simu ya kuingilia hapo kwenye huu mfumo ni hii hapa 0123456789. Password au neno siri utaandika 1234, then ukishamaliza kuandika utafanya nini? Utabonyeza ingia. Ukiwa una network mfumo utakuletea hapo hapo. Tatizo la kimtandao. Hapo mfumo umeshakubali wewe utaingia. Then itakuletea na jina lako, jina la duka ambalo utaliingiza. Kwa hiyo hizi vitalipa naweza nikazibadilisha kwa nikienda kwenye mpangilio wa account hapa. Kwa kama wewe ni unafanya hustling za kutafuta jinsi ya kuishi mjini, unaweza kama unafanya kazi za kwenda tu kuongea na wafanyabiashara. Watu wanazidi kujiunga kwenye group letu kama unavyoona hapo. Hiyo ni link, kama naona notification kama ya pili. Watu wanazidi kujiunga. Yaani umebaki wewe tu ambao utakuwa hujajiunga bwana. Watu wanazidi ku make money. Kwa hiyo usikae nyumbani wakati watu wanatengeneza hela. Nenda kaongea na wafanyabiashara, washawishi. Tumia tu uwezo wa kuongea. Ukishamshawishi tu mtu akikubali. Yes, afu unakuja kwetu huku sisi tuna kupa 10,000 mtu akishakubali, akilipia tu, yani unapewa 10,000 akishakubali tu. Then nikienda hapa nikisema ni alili alifu taarifa, then naweza kubadilisha hii jina. Alafu kwa unaweza wa comment hapo niandike jina la nani hapo, niandike jina la nani. Mbona ni muangalie mimi yote ambaye ni mwaminifu kwenye group. Kwa kama bado hujajiunga kwenye group letu la Wii Technology, saizi tumejipanga na tuko serious, tunataka tufanye vitu serious. Kwa hiyo ni mume huyu ndugu anaitwa Hagai Kamsamba. Yes, Hagai Kamsamba itapendeza zaidi. Anasema Hagai. Anaitwa Hagai huyo ndugu, anatoka Kamsamba. Kwa hiyo namba ya simu yake ndio hii hapa. Kwa hiyo ukibadilisha hii na kwenye kuingilia pale itabadilika. Toka tuko ista ibadilisha sababu hii namba ndo mnatumia wote. Yaani hii account hata ukitaka kuingia utaingia hapa hapa. Na utaoje kubadilisha hapo utabadilisha kulingana na unavyotaka. Ila mimi sasa hivi ndo nimeingia, nimeandika hiyo iitwa Hagai Shop. Akiingia mwingine atamwambia karibu Hagai Shop. Kwa that is kwa hiyo jinsi ya kutengeneza money ni rahisi tu hivyo kwa namna nyepesi kabisa hapo. Unatoka na unaenda unaongea na wafanyabiashara, unawaelekeza kwamba hii inamsaidia kutunza taarifa zake anapokuwa popote. Sababu nije kwenye menu hizi za huko chini. Kwenye menu ya duka pia nikuelezee na watumiaji wa mfumo hapo. Na hii menu ya matumizi. Kija kwenye menu ya duka, hii ina support mtu kusimamia maduka zaidi ya mawili. Mfano, unaweza kaangalia matukio dukani. Hii menu ya duka na menu hizo tano. Unaweza kaangalia matukio dukani. Yaani kimetendeka nini dukani? Yaani action zote hizo, kama mtu aliuza, kama mtu aliadd product, ali remove product, inaleta hapa taarifa. Yaani aweza ka edit. Kwa mfano mtu aliuza kitu alafu akakitoa kwenye cart. Yes. Hapa cart ni ile kitu ambacho pale tulipouza kwenye ile video ya kwanza, kama uliangalia tuliuza muda fulani. Alafu tuja ukatoa ile bidhaa ya helmet. Hapo ndio hii hapa. Kuna muda tuliadi bidhaa ni hii hapa. Kwa hiyo user profile was updated, name Hagai Shop or lol owner phone. Kwa hiyo lol ni owner, afu alibadilisha kwamba ana lol gani kwenye system au ana kazi gani kwenye system. Ni mmiliki wa system mwenyewe ndo alibadilisha jina, kwa owner ni mmiliki. Namba yake ya simu ni hiyo. Kwa hiyo hizi ni taarifa kwa tangu kuanzia tarehe hiyo. Kwa mfano unataka kuangalia labda tarehe 22, tarehe ngapi, tarehe 6 mwezi wa 5 kilifanyika nini,
ni kwamba new login from new business app user Alfred shop lol owner owner ndo aliingia na kuletea na muda wake alioingia kwao. Mtu amfanya kazi aweza kumuibia bosi kirahisi kabisa. Kwa hiyo hiyo ni menu ya kwanza, lakini pia kuna sehemu ya kufanya malipo hapa kwa sababu hii system itakuwa inatakiwa ilipie. Jinsi mfumo wetu, jinsi mfumo wetu wa malipo na wafanya kazi wa solve and convenience kwa sababu bado hawajarekebisha huko kufanya ile payment ya moja kwa moja mwenyewe akiwa mtandaoni, kwa hiyo itabidi alipie manual kupitia namba za simu hizo. Yes, nyingine inayofuatia ni kumbukumbu ya malipo, kuangalia yaani akishalipia vile akishaactivate account yake baada ya muda kuisha hiyo miezi mitatu au miwili. Kwanza miezi mitatu, minne, mitano, sita iliyolipia. Kwa hapa hamna, kwa sababu mtumiaji bado hajalipia. Kwa hamna kumbukumbu yote ya malipo. Akilipia nitakuwa naleta hapa kwamba namba iliyolipia, kiasi, siku za kutumia, imelipwa na nani, siku za malipo, siku ya mwisho ya kutumia system ni lini. Kwa namuonyesha hapa. Kwa cha zaidi kabisa kwenye hii menu ya duka ni kwamba anaweza akafanana na maduka mengine matatu, anaweza kachagua maduka mengine. Majina la duka akaingiza hapo jina la duka, labda akasema phone shop. Niko na ndoni kwenye kibao ya kompyuta nyingine, sorry. Hapa niko na kompyuta mbili mezani, phone shop. Sasa nishika kibao la kompyuta nyingine. Kachagua mkoa kwenye ipo hiyo. Kwa mfano yuko mtu yuko labda tuseme nje ya Tanzania, kwa anaweza kusema out of Tanzania, duka liko nje ya Tanzania au liko Uganda, liko Kenya, liko Burundi. Kwa hiyo anaweza kachagua hapo, labda mimi nataka niweke liwe Simiyu, then eneo la duka Simiyu mjini, then ndaongeza duka. Hii we business customer hapa, hichi kinaona kichi kila message kakuchanganya kwamba shop will be visible to we business customer. Hii kwa mfano watumiaji wakiendelea kuwa wengi, kuna muda tutaweka, tutaiachilia ile page ambayo itakuwa inaruhusu wao watumiaji kuweza kuziuza bidhaa zao mtandaoni. Atakuwa anaweza kuziuza hizi bidhaa zao, mteja wake anaingia tu kwenye website, anakuwa anaweza kuziangalia bidhaa zilizopo na akaweka order kule kule bila kumpigia simu. Kwa nikisema ndio hapo haina effect yoyote kwa sababu ile sehemu bado haifanyi kazi. Anakuambia duka limeongezwa na itakulistia maduka yaliyopo. Kwa ndio hii menu ya mwisho ambayo inakwambia tazama maduka. Hii tazama maduka. Kwa nikitazama maduka sasa, hii duka linalofanya kazi ni ile test shop. Ndio ambalo tumelisajili sasa hivi. Kwa nini nikaangalia ile test shop? Nikaangalia maduka yote yamefanyaje leo. Nikaangalia duka langu la kwanza, hili liko Geita. Limenunua bidhaa mara 10, limefanya matumizi mara 1, lina bidhaa 8, limefanya mauzo mara 9, lina watumiaji 4. Hizi limebakiza siku 9 tu mfumo utaacha kufanya kazi. Kwa hiyo hili limebakiza siku 5, 15 tu litaacha kufanya kazi. Kwa hiyo watumiaji ili alina kitu chochote, ili alina kitu, ngoja niingie wapi. Na kwetu tuliingiza ili hapa mtu shop for ili phone shop. Kwanza angalia nalo, alina kitu kabisa, liko Simiyu, li eneo Simiyu mjini, siku zilizobakiza kutumia ni siku 60. Kwa kama ndani nilifuta na kalifuta, nilitaka niingie kwenye ili duka. Nilikague huko waliuzaje vipi. Nikaingia hapo, tayari imeshaingia. Ndio maana nakwambia hizi linalofanya kazi ni ile hapo. Liko active sasa hizi. Kwa naweza nikaangalia maduka mengine haya yote, ila jewelry, ila mami shop. Nikaangalia hili na mtumiaji mmoja tu. Kwa hiyo hizi niko kwenye hii phone shop. Naweza nikienda kwenye bidhaa kwenye phone shop, bidhaa alina bidhaa hii. Kwa nikienda hata kwenye sehemu ya tazama bidhaa, haita list bidhaa zake. Kwa hivyo mimi nakuelekeza ili ukienda kuongea na mfanyabiashara uwe na uwezo wa kumuelekeza. Kwa hiyo kumake money it is very very easy. Yaani wewe cha kufanya hapa ni kwenda kuongea na mtu tu, mshawisha atumie system, then come back and take the tokens, and if you give you the tokens utakuwa na access ya kwenda kuziuza au unaweza kuzinunua.
Kwa zaidi ya yote pia unaweza tukachukua namba za simu hizo, tukaongea, tukaamua, tukaangalia tunafanyeje, sababu biashara sio ugomvi. Kwa hiyo unaweza kaangalia tunafanyeje. Namba zangu za simu ni hizo hapo, 0693662424. Napatikana WhatsApp, SMS, unaweza ukachukua Telegram, lakini pia ukimake call, normal call unanipata pia, au email yangu ni hiyo hapo, anoldmwinuka@gmail.com. Yes, to come back hapo kwenye system yetu. Kwa hapa niko kwenye duka ambalo linaitwa shop, phone shop. Kwa hiyo hiyo ni option ya duka, lakini pia naweza nika iko kwenye duka langu hili ili mimi nisiwe nauza, kwa naweza nikaweka watumiaji wa mfumo, nikaweka wafanyakazi wangu, nikaongeza watumiaji. Kwa nikaweka mhusika hapo hivi nijezea details zake. Nikamweka mhusika, labda niseme Elizabeth. Namba yake ya simu, yes, niseme 0765432455. Ndio namba yake, neno la siri ambalo ndaliweka tu hapa mwenyewe, bishudi A, B, C, D. Neno la siri lazima lianzie herufi 4. Jukumu la mtumiaji huyu ndamweka awe ni msimamizi, ambaye ndamweka awe ni msaidizi. Kwa hiyo ndamuongeza. Then huyu ndaweka watu wawili. Kuna msimamizi ili afanane. A, B, C, D. Huyu atakuwa msimamizi. Then ndamuongeza mtu mwingine ambaye ndamweka yeye huyu nani ana stazia. Mzee ni huyu ndamweka namba yake ya simu hizo hapo. Ndio ni neno siri ndaweka 1 2 B A B A C. Ndio ndasema 1 2 A C. Jina huu jukumu lake ndampa awe muuzaji tu. Kwa hao watakuwa na role tofauti hawa. Kwa namba ya simu, kwa watumiaji hawa, ngoja ni kuonyesha hapa watumiaji wa mfumo. Tazama watumiaji. Huyu Elizabeth ni msaidizi. Then na huyu Anastasia, huyu ni muuzaji. Kwa sasa hapa copy namba ya simu hii. Huyu akichukua hizi namba, hii namba ya simu hii, au kampa na ile password ambayo umemtengenezea hapa. Hii ndio ani nibadilishe password hizo. Ukachukua hii namba ya simu na hii password ambayo umetengenezea hapa. Mfano Anastasia, nimekiwa namba ya simu yake ni. Kwa nikienda hapo nikiingia business, nikiingia afu nitumie hiyo password na namba ya simu ya Anastasia, utaweza kuona kinachotokea. Nina analimitiwa, anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vichache, anaweza kauza na kuadi wateja tu. Namba ya simu ndasema hiyo hapo, ziko 10 tayari. Namba ya simu niweka 1 2 3. Nikiingia hapo, yes, nikubali. Kwa unaona penye yeye wamemlimit. Yeye amletei dashboard hapa. Na hata duka wakimletea anaweza kaangalia tu vitu vichache hapa dukani. Tofauti na yule anaweza kaongeza maduka, anaweza kasimamia maduka, anaweza kaongeza watumiaji yule wa mara ya kwanza ambaye ni huyu mwenye shughuli ya duka. Kwa hiyo yeye anakuwa na uwezo cha maana kabisa ambacho anaweza kufanya hapa. Anaweza kafanya mauzo tu. Au akafanya ametumia chakula, amenunua vitu fulani pale dukani, vitu vya nje ya biashara, akaviongeza hapo kwenye matumizi. Mfumo pia uta notice haya matumizi na kuya display kwenye dashboard kuu. Kwa hiyo sehemu yake kubwa, sababu huyu Anastasia tulimpa role, tukienda hapo kwenye watumiaji wa mfumo, tukaangalia watumiaji. Kumbuka hapa tuko kwenye duka ambalo tumelitengeneza sisi mwanzoni, linaitwa phone shop. Kwenye phone shop nimeweka watumiaji wawili.
ndo ambao ni Anastasia, then na huyo nani, Elizabeth. Kwa huyo Elizabeth ni msaidizi, na nikichukua hata hizi taarifa za Elizabeth, nikichukua na hizi nikizingia nazo, utambua nichukua hizi namba yake ya simu sikuishika. Copy, ngoja nikuonyeshe itakavyotokea. Ndio kwenye we business. Kwa hiyo kumake money is very easy. Hivi nakupa maelekezo mengi kwa sababu wewe utaenda kuongea na wateja uwashawishi. Kwa hiyo then ndaingia. Yeah, mtaingilia sehemu moja lakini tu mtatofautiana taarifa za kuingilia kwenye mfumo. Kwenda kuweka na bango ya simu ambayo hii namba ya simu ndio itakuwa namba ya simu ya Elizabeth ambayo yeye atakuwa anijua na neno lake la siri tulimwekea ngapi. Kosea namba neno la siri usisi mtakataa. Neno la siri sio sahihi. Kwa hiyo nikumbuke nyingine mweka A, B, C, D. Neno la siri kiwa sahihi, sisi mtakubali kuruhusu account nyingine. Kwa hiyo hii business inasaidia sana. Kwa unaona hii kidogo huku vitu vimeongezeka, lakini huyu aweza kaongeza maduka. Sinaona hapa aweza kaongeza maduka. Huyu ni msimamizi, mtu ambaye umemwamini asimamie duka lako hapa. Kwa hiyo anaweza kaongeza bidhaa, anaweza kafanya manunuzi ya bidhaa, akienda akinunua. Hii sehemu ya manunuzi, kwa mfano bidhaa imeisha, ndio unakuja sehemu ya manunuzi. Ni sehemu ya manunuzi hapa. Hapa anakuja anaongeza bidhaa zake ambazo zipo. Kwa mfano akiingiza kwa soda ziliisha. Kwa hiyo nikisema soda ile bidhaa ndachukua. Siku kumi bei ya kununulia hapo ndajaza. Then ndaje ndaviingiza huko. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kufanya manunuzi. Then hii sehemu ya kufanya manunuzi, kwa mfano nataka ongeze bidhaa, labda tuangalie jina la bidhaa zilizopo hapo. Sababu huko hamna bidhaa zozote, ndio maana hapa ileti hapo. Sababu ilibidi iwe na list ya bidhaa zilizopo hapo na zinazoongezwa. Labda ngo tusajili bidhaa ambayo ni kwa soda. Soda. Dada bidhaa, soda ziko ngapi? 23 labda. Kama mtu yuko Tanzania hapa anajaza moja tu kama nilivyoelekeza. Hii kikataa inabidi ajaze kwanza hii bei ya kununulia na bei ya kuuzia, then atarudia. Bei ya kununulia alinunua shilingi ngapi? 10,000. Ndauzia shilingi ngapi? 12,000. Bei ndio nijaze hapa. Asipojaza hapa system itagoma kusubmit. Ndio kuna shida hapa ya kujaza. Ndio nitabonyeza hapo. Ni kama ni Mtanzania tu yuko Tanzania hapa atajaza moja. Ila kama bidhaa hizo mizitoa nje atajaza ile thamani ya fedha ya kigeni atajaza hapa. Kwa huko Tanzania ilikuwa shilingi ngapi? Kwa kama ni Mkenya mara nyingi nakupiga 21. Au 20,019 na vali hapo. Kwa kama ni Mkenya anaweza kujaza 21. Kama ni Mtanzania atajaza moja, maelezo zote ni nzima. Zote ni nzima, atatoa kundi la bidhaa, ni bidhaa na gani? Ndasema ni home surprise, then ndaongeza bidhaa. Bidhaa itakuja hapo. Kwa hiyo mfumo ni uko very very easy. Kwa hiyo hii ndio jinsi ambayo kwa namna nyepesi unaweza kutengeneza money. Kuna kuongea na wafanya biashara, then ukija huku tumleta mfanya biashara, basi unapewa chain yako nyekundu, simba unaenda nayo nyumbani. Basi mimi nikutakia na wakati mwema na upambanaji mzuri. Ukishapata wateja, basi mtafute kwa namba za simu hizo hapo.
au pia unaweza kwa tumia details zetu kupitia form iko hapa chini. Unaenda okay, unaenda hapa sehemu ya kuingilia hapa, then unaingia hapa sehemu imeandikwa nyumbani au home. Kwa lakini sawa, hapa unaweza kubadilisha lugha, tafsiri kwa Kiswahili ikaja kuwa Kiingereza. Unabonyeza mara mbili kwa system tabadilika sasa inakuwa ya Kiingereza, login to account. Hata ukiingia kule ndani pia unaweza kufanya hivyo. Kwa utaenda hapa sehemu imeandikwa home, then utaenda sehemu hapa chini huko imeandikwa send a email message. Ukiandika hapa email basi tutakufikia. Andika jina lako hapo tuseme Juma Hamisi. Namba ya simu kwenda hapo 0693662424. Ndio andika kwamba mimi nataka hizo token nina 1050. Kwa hiyo tuma ujumbe, ujumbe wako basi utafikia hapo. Kisha tu unabonyeza mara moja tu, japokuwa fomu haijiriseti, unabonyeza mara moja tu. Ukienda kubonyeza mara nyingi hamna shida, lakini bonyeza mara moja tu ujumbe utafika, na mwisho wa siku maisha yatakuwa marahisi tu. Thank you for watching, na basi nitakia mapambano mema.